Don't have a generation fight. There's no need for dialogue. The law is clear. The law is laid out. Just implement the constitution and move on. Wananchi nao wamuamini nani au wamsikize nani? Sasa itabidi hata sisi kwa tumakinike kwa sababu kama kuna maandamano, I think biashara iwezi work. Because at the end of the month, hii nyumba hii building inataka rent, wafanyikazi wanafaa kulipwa, na unaona sasa demonstrations zinaharibu biashara. Hayo ya kijiri, kampeni za one term na 10 bila breki zimeanza kupamba moto. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo. My brother Rigathi anasema one term. Mimi ninasema no term. Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga term mbili fululizo. Na wanaodaiwa kunywa maziwa na kuoga katika asali wanajipiga kifua mapema kabla hujapiga kura mwaka wa 2027. Hata kama tutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Ule mtu hajakubali matangazo ya IEBC anaenda kotini, koti ikiamua ule ameshinda anaendelea. Hata hivyo, wa vitengo vyote haya kwa hakika sisi kama viongozi wa kidini tunayaunga mkono 100%. Ni muhimu sana, bila kushauriana mambo hayawezi kwenda vizuri. Only God has the light to take away life. And any Kenyan that breaks the law should be processed through the existing laws, and temptation to end life through any extrajudicial means is not the way to go. Theo Masharia, Runinga ya K24. Naam, ama kweli mtazamaji, wingu jeusi limetanda nchini. Wingu lililojaa uchungu, machozi na majonzi. Wazazi wanaendelea kuwazika wana wao, wengine wakiwa bado katika hifadhi za maiti. Hatia yao ikiwa ni kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana. Wananchi wengine wanakadiria hasara tofauti, hasara ya mali. Wanasiasa nao wameona kichaka, sasa kila mmoja amepata haja ya kujisaidia, na mazungumzo ya kitaifa yafanywe au maandamano yaendelee sambamba na ukatili wa polisi huku uchumi ukipata pigo. Je, kweli Kenya iko katika njia panda kisiasa, kiuchumi na kijamii? Yanayojiri katika barabara za Kenya yanaashiria vipi kuhusu udhabiti, utulivu na demokrasia ya nchi? Basi hayo ni baadhi ya masuala tunayoangazia jioni hii kuhusu mustakabali wa Kenya. Taifa litasonga vipi pamoja katika mdahalo wa wananchi, yani the people dialogue? Basi wenzangu wamekita kambi katika miji tofauti ikiwemo Nakuru, Nairobi, Kisumu, Eldoret, Mombasa na Nyeri ili kujadili mada ya leo. Na mtazamaji, natumai kwamba umeshinda vyema upote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Busara na Amana. Na bila shaka sipo peke yangu. Unapoona hapo kwenye kiwambo cha runinga yako, basi nipo na wenzangu ambao wapo katika Studio B na vile vile Studio C pale. Unamwona Theo Masharia ambaye atakuwa anazungumza na wataalamu mwendo wa saa 3. Mtazamaji, mengi tu kuhusiana na mada ya siku. Mwenzangu pale Fatma Chidagaya atakuwa anaangazia zile jumbe ambazo ulikuwa unazituma katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo nakusihi uweze kuzungumza nasi, na bila shaka tutakuwa tunaangazia maoni yako kupitia kwa mwenzangu Fatma Chidagaya. Na pale kando basi kutoka Mombasa ni Boniface Msangi, tuko na Mumbi wa Mbugu kutoka Nakuru, vile vile Joseph Guma kutoka Kisumu, na wengine wengi ambao wamekita kambi katika zile kaunti nilizozitaja kuhakikisha kwamba tunaweza kukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na mada ya siku ya leo. Lakini kwa mengi zaidi hivi sasa, acha nimpishe mwenzangu Fatma atupatie swali la siku. Basi Fatma, asalamu alaykum. Kazi kwako. Wa alaikum salam. Na kama alivyotangulia mwenzangu kutueleza, karibu kwenye mdahalo wa mwananchi, yani the people dialogue. Jina langu ni Fatma Chidagaya. Mtazamaji, kwa takriban mwaka mmoja taifa la Kenya limekumbwa na msukosuko mbalimbali, tatizo kuu likiitwa uongozi mbovu. Kwa sasa wito wa mazungumzo umetolewa, lakini umezua mtata. Wengi wanasema ni njama ya kunufaisha kidogo walio madarakani na wala sio wewe Mkenya wa kawaida. Ndiposa leo tumeuliza swali: je, Kenya inaelekea wapi? Je, Kenya inaelekea wapi?
tukiangazia siasa, uchumi na utangamano. Mtazamaji, tuma maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni @K24 na @Kameme TV kupitia Facebook na YouTube. Pia unaweza kutuandikia kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0757725083. Na wakumbusha swali ni, je, Kenya inaelekea wapi? Nambari zetu za simu ni kwa njia ya WhatsApp. Basi pata kuwasiliana nasi, na kadri tunavyoendelea kuangazia kipindi cha The People Dialogue, tutasoma baadhi ya taarifa zenu kwenye mitandao yetu ya kijamii, vile vile kwenye simu yetu ya WhatsApp. Busara, pengine nikurudishie wewe huko kwenye studio A. Naam, asante sana Fatma Chidagaya. Bila shaka mtazamaji ashakwambia naomba uzungumze nasi. Itakuwa vizuri sana ukitupia pale maoni, mapendekezo kuhusiana tu na mada ya siku. Na moja kwa moja basi tuanze kusikiza maoni ya Wakenya kutoka sehemu mbalimbali. Tuelekee Mombasa tukiungana na mwanahabari Boniface Msangi ambaye anatangamana na wakazi pale. Atujuze mengi zaidi. Msangi, hujambo? Kazi kwako kama unanipata. Naam, shukrani sana basi Busara na Amani ukiwa hapo studioni Nairobi hapa kaunti ya Mombasa. Nipo na wakazi tayari kuweza kuazamia hili swala la leo, huu mjadala wa leo. Nami basi tutaweza kuuliza tu pengine kauli yao ni ipi kuhusiana na ile agizo la rais ambao aliweza kulitoa kwamba basi wale watakaovamia vituo vya polisi waweze kupigwa risasi. Pengine wao kama wananchi wana maoni gani kuhusiana na agizo lile? Itakumbuka kwamba pia yule waziri wa masuala ya ndani pia aliweza kutoa kauli yake ambayo pia iliweza kusema basi wale ambao wataonekana wakivamia vituo vya polisi au wakiweza kuenda maeneo ambayo yaliweza kutengwa waweze basi kupigwa risasi na kuuawa, huku rais akisema kwamba basi wale ambao pia watakuvamia vituo vile waweze kupigwa risasi, wavunjwe miguu, wapelekwe hospitali na wahakikishwe basi wanafikishwa mahakamani. Je, wananchi wana yapi kuhusiana na swala hilo? Pengine hamjambo, mtaanza tunaweka kaka, majina yako unaitwa nani? Ukitazama tu mbele runinga yetu, mahojiano haya ni ya moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Mombasa. Una yapi wewe kuhusiana na hatua hiyo? Okay, kwa majina naitwa Wycliffe. Okay. Kwa majina naitwa Wycliffe. I'm speaking on behalf of Kenyans who are staying in Mombasa County. Before I proceed, I just want to criticize the statement that President issued and the CS Murkomen. That's a statement he has to withdraw in the sense that Kenya, we have made a long stride in terms of the democracy and the constitution that our forefathers fought for many years. In that regard, you cannot issue an order of shoot to kill. It means that you as the president and the CS of Interior, you are going to create a war between the common citizens and the police, of which the country might ends like Haiti. Now we have been witnessing what is happening in Haiti, but we don't want this our country, because Kenya, we have been living in a peaceful country with the police, because the duty of police is to maintain law and order. And now you cannot differentiate between a police and a terrorist. Police, nowadays they are now targeting Gen Zs, of which these people, the only problem these people have is that they lack what they can do. So if the government, instead of ordering a shoot to kill order, the government should strategize on how to tame these people through different job creation. I think this is the most important thing, rather than issuing a statement of shoot to kill, of which it is unconstitutional. And in fact, the president, if you issue another order like that, I, as a human rights activist, I will shoot you at the egg, because it is something that undermines the democracy and the constitution of this country. Thank you. Kaka, una maoni gani kuhusiana na uamuzi huo? Asante sana. Kwa majina naitwa Anton. Kwangu mimi ningetaka niseme kwanza, hii ripoti ilianzishwa kwanza na waziri wa Interior. Akasema watu wapigwe risasi, tukangojea kuona ofisi ya rais ikikaunta hiyo kukataa, na tukaona hakuna kitu kilitoka kwenye ofisi ya rais. Tena tukaona rais mwenyewe sasa amedhibitisha wananchi watukufu wa Kenya wapigwe risasi za miguu, halafu wapelekwe hospitali, wakishatoka hospitali wapelekwe kotini.
Mimi ningetaka niseme namna hii. Tena tukaona baada ya siku kidogo mbunge kutoka huko sehemu za huko Encouraging Land amedhibitisha akasema, rais uliongea makosa, ulikuwa mtu apigwe risasi kabisa uliwe. Mimi ninaona hakuna sheria yoyote katika nchi yoyote rais anaweza katoa amri ya watoto wake wapigwe risasi. Kwangu mimi rais ni baba wa taifa. Hata hapo mbeleni marais wote tumekuwa tukiwaita baba wa taifa. Sasa baba wa taifa hawezi kuwa na amurisha watoto wake wapigwe risasi kuuliwa. Kwa sababu baada ya mtu kutoka hospitali kupigwa risasi, baadaye watakuja kuomba kura. Sasa utakujaje kuomba kura mtu ambaye ulisema apigwe risasi? Kwa hivyo kwangu mimi rais anatakana atoke wazi mbele ya watu vile alikuja, aombe msamaha mbele ya watu, waseme alishauriwa makosa. Apologize kwa Wakenya, kwa sababu jambo kama hilo ni jambo linaweza likaleta shida kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo jambo la kusema watu wapigwe risasi, wapelekwe hospitali, wapelekwe jela, hiyo ni makosa. Kwa sababu tumeona hapa Kenya ile kitu inatakana ajiulize, kwa sababu ya mambo ya maandamano, ni kwa nini watu wanaandamana? Hiyo ndio swali muhimu na la msingi watu wanastahili kujiuliza, kwa nini watu wanaandamana? Hapa vijana wanasema ni good governance, wanasema kuna corruption, wanasema hizi mambo hospitali hazifanyi kazi. Sasa kwa leo kwa gazeti yetu tumeona kuna shule zimewekwa na zimetengewa pesa, na hizo pesa hizo shule hakuna. Sasa watu kama wakiandamana kusema mambo kama hayo, watu wapigwe risasi. Sasa ni serikali isimamishe corruption, ianze kutawala kwa ile maadili na ustahili, watu wafuate sheria, na hakuna mambo kama itakuweko, kwa sababu watu wanalia hakuna pesa, na tuliambiwa pesa itakuja mfukoni. Watu hawana kitu, hata chochote hatuna kwa mfuko. Mzee wangu soka hapa, wewe una maoni gani kuhusiana na uamuzi huo ukitazama mbele runinga yetu moja kwa moja? Mimi nitakuwa very brief kwa sababu sitaki kurudia mambo ambayo yamezungumzwa, lakini ile nasema kwamba shoot to kill is unconstitutional. Sheria ya Kenya imeruhusu wakati mtu anastahili kupigwa risasi. Mtu wakati anastahili kupigwa risasi ni wakati the policeman anafeel kwamba is in danger. That person is having weapon and he is about to shoot him. So in the sense of defending himself, he can shoot. But when they say that somebody is going to the police station, to pan the police station, this country has an intelligence services, which means the intelligence services are not doing their work. If the police station is informed in advance, which means the police officers will be ready and they will be got those people and take them to prison. Pengine songa tu kijana, tuombe maoni yako ni yapi ikizingatiwa kwamba basi mmesemekana walengwe miguu. Je, wanapozama chini wakisikia mlio wa risasi watalengwa mguu ama kichwa? Asante sana kwa kunipa nafasi. Kweli nafaa tukubaliana, Kenya kwa sasa tuko katika njia panda. Na tuko katika njia panda kwa sababu aliyo mamlakani sasa afuate sheria ya katiba yetu, na tukifuata katiba ya 2010 kila mwananchi wa Kenya ana haki ya kutoa maoni yake na kuna haki ya kujieleza vile taifa laenda. Na Mheshimiwa Rais, yale matamshi aliyotoa kulingana na katiba na kulingana na maoni yangu au ni hayafai. Ningekupa mfano, jana kuna wanajeshi ambao wameweza kufa eneo la Kilifi kule, na hao wamekufa wameuliwa sababu za ufisadi ama sababu zingine. So pia hao watu waliowaua wanajeshi ndio wanafaa kupigwa risasi, si wa Kenya ambao wanaishi wanafaa kupigwa risasi. Pili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumzia mambo ya dialogue. Ukiangalia katika mambo ya dialogue, tumekuwa na NADCO report, tumekuwa na BBI, tumekuwa na vitu vingi. Kusema kweli katika kizazi cha kisasa hatuhitaji mambo ya report tena, mambo ya kuzungumza. Cha muhimu ni Mheshimiwa Rais anafaa aagize kamati yake na serikali yake waache kuua vijana. Kwa maana tumekuwa na police brutality, kumekuwa na utekaji wa nyara, na ilali Mheshimiwa Rais azungumzie mambo. Yeye tu anasimama tu watu wapigwa risasi. Itakuwa si yake kabisa. Na Mheshimiwa Rais nikimregesha nyuma, kama anaweza kumbuka wakati alikuwa upande wa wachungwa, kuna matamshi ambayo alizungumza pia. Na matamshi hakutiliwa maanani. Leo hii amekuwa rais anazungumza pia. Wewe Mheshimiwa Rais, sasa uko rais, lakini kumbuka pia utatoka katika urais. Utaishi kama sisi. Je, wewe utafurahia mtoto wako akipigwa risasi?
La mwisho kabla tujarudi studio, kaka Songa hapa, tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na swala lile, na je, unaunga mkono pia kikao cha kuweza kuleta maoni ya jumla ya kuhusisha wanarika wote? Mimi number one siungi hiyo statement Mr. President alisema na Murkomen shoot to kill. Number one kwangu mimi naonelea you have to withdraw that statement. Kill to shoot to kill is not good. Naonelea hivi. Nchi yetu imepata matatizo. Nchi yetu kiwa imepata matatizo, tunataka kusolve shida. Shida tunataka kusolve, lazima tuangalie Mungu. Mungu ndiye analeta solution kwa shida ya Kenya. Sisi binadamu tukimtafuta Mungu na moyo wa kunyenyekea, na Mr. President akiwa mmoja wao, Mungu ataleta solution. Nikiangalia mimi kwanza, kama mimi ni Mkristo, nikisoma Biblia Isaya 1 inaniambia ole wake taifa lenye dhambi. Nami nikiangalia Kenya ni taifa lenye dhambi. Dhambi za Kenya zimekuwa mingi mpaka zimeenda hadi mbinguni. Sasa Mungu mwenyewe ameamua kuachilia judgment Kenya kwa sababu watu wa Kenya wamekataa Mungu. Wamekataa Mungu. Kwa hivyo inatakikana tumtafute Mungu kwa njia ya kunyenyekea, so that Mungu atuhurumie, atusamee kwa haya mambo yanayoendelea Kenya sio mazuri. Hayo ndio yangu. Muda hapo nasi, lakini yote tisa basi. Pengine kukuuliza swali moja tu, mzee wangu. Je, hii risasi ya mguu unaionaje? Pengine useme wa rais, risasi ya mguu, endapo mguu utakosekana, nini itapatikana? Wajua, wakati anasema risasi mwenye analenga, ule mwenye analengo Mungu anaweza kainama akapigwa kichwa. Na tunajua kama Masai alilengo mguu na akakufa. Kwa hivyo hiyo matamshi ya kusema lenga risasi mahali popote haistahili kabisa. Ule ni baba yetu wa taifa. Akae sisi kama watoto wake. Ni makosa. Naombe msamaha. Ni wakazi wa kaunti ya Mombasa tayari basi wakaweza kufungua mjadala huo, basi wakasema matamshi ya rais na yule waziri wa masuala ya usalama wa ndani hayafai na hakustahili. Hivyo basi wanafaa kuomba msamaha kwa Wakenya, na wale ambao wanastahili kuweza kupitia ama yale ambao wameweza kuyatamka basi ni wale magaidi, ila sio mwananchi mzalendo wa taifa hili la Kenya. Kutoka kaunti ya Mombasa moja kwa moja na kurudisha kwa studio. Na mwenzangu kutoka kaunti ya Mombasa Msangi. Hapa katika kaunti ya Kisumu pia tunajiunga na mjadala wa leo, tupate kauli kwa wakazi kutoka eneo hili. Na je, wao wanasema nini? Nchi iko katika njia panda ama Kenya yaelekea wapi? Wana nini la kusema siku ya leo? Najiunga hapa na mmoja wao. Njoo hapa, anza na majina, unafanya nini na wewe una maoni gani ya kusema kuhusiana na swala letu ya leo? Je, Kenya iko katika njia panda? My name is Erastus. I'm working at security guard. Kenya iendi mzuri sana. Juu wanasema mambo ya dialogue, na mimi sioni kama dialogue ni mzuri, because we have pending dialogue which has not been implemented. Kama ile ya Kofi Annan iliwekwa kwa table. Kuna ingine ya Obasanjo, hii NADCO pia waliweka kwa table. Sasa hii wanasema conclave dialogue, na sioni kama itasaidia juu paro wataweka tu kwa table, na Kenya wangependa kufanya implement what Gen Z was talking about, ile mambo ya pesa vile inatumika vibaya, vile loan inachukuliwa na haifanyi kazi. Sasa hiyo wameweka kwa table, na kazi yao sasa ni kuchukua tu risasi na kupiga Gen Z. Na Gen Z wanataka tu rights zao ili Kenya isonge mbele. Kuanzia sasa hii walikuwa wameongeza fuel na almost 8 shillings. Sasa pia hiyo ina changamoto kwa sisi juu kama sisi wananchi hatuoni faida na hii serikali inaitwa ya broad based. So I was asking, is it broad based for the political leaders or broad based for the people of Kenya? That's what I have on me. Okay, shukran sana. Wacha tuchukue maoni kwa mwingine hapa. Wewe una nini la kusema siku ya leo? Thank you. I'm called Kennedy Franklin. I'm also resident of Kisumu here. I want to give my opinion by starting to say that it is true, and it is indeed, and we can confirm that it is true that the country is not headed to the right direction. This is number one fact that we should accept if we want to rescue this country. And the people who
at putting the country into the mess of the leadership. We have to put to task our leaders to perform their mandate. I want to say that we have got leadership that has run from their responsibility, starting right away from the church. The church is not playing their responsibility to ensure that peace is maintained and restored in this country. The church has taken a political line. If you go to the politicians, they have taken the citizens for a ride. They have failed because we are running from the main problem here. We have got a disease in this country, but we have always been going around leaving the medicine and seeking to the blame games. Number one, leaders are supposed to be charged with what is called leadership integrity. People should not be seen on the roads. If you see a people on the road, that is a clear portrait of a failed leadership, because we have got parliamentarians. They should always ensure that they enact rules, laws, and regulations that ensure that the country is led by the right direction. Secondly, we have got reports. We have got the Kriegler report. We have got the WACO draft. We have got the Constitution itself. We have got the NADCO report. What is lacking in this country is the implementation of those reports. Now you are telling us that you need another dialogue. We have always been seeing this dialogue. It's not a matter of dialogue. It's a matter of referring to the Constitution and doing what the Constitution provides for. Let us have the leadership that respect the Constitution and support the Constitution. That is my view. Okay, thank you. Let's take wacha tuchukue maoni kutoka mwingine hapa. Anza na majina. Kwa majina naitwa Lawrence Otieno War. Kile ningependa kusema ni hiki na nitaongea kwa Kiingereza kidogo. What is happening in Kenya today is a problem that started by the end of Moi era, during that Anglo-leasing system. From that time, all leaders in Kenya have come to realize that the only way to survive is to steal. And when you steal much, because they steal and they go scot-free. Nobody takes them anywhere. Nobody takes any action against them. So they have taken that as a trend. Right now they are talking of having a conversation, having a dialogue. How do you dialogue with a hungry person? Would you be making any sense? You know, by those early days when Kenya gained independence, people were serious and things were streamlined. You would find factories used to work well. Like we used to have factories like Kikomi, you get Mumias Sugar, these sugar industries. You find Rivertex and these other industries. They all used to accommodate people. Then we used to have other systems like football clubs that could also accommodate youth and pay. But people have gone into loot. Today you are forced to pay tax. A company like Muhoron Sugar could pay billions in terms of tax, but they are forcing you, a workless person, a person who does not work, to pay tax. Yet Muhoron Sugar has been brought down. Where will you get tax? And then you say, let us have dialogue. Where will such a dialogue take people to? To the streets? Prepare for stones once more, I tell you. Okay, thank you. Nimebaki na wawili hapa, wacha tuchukue kauli yao. Anza na majina. Okay, kwa majina naitwa Ezra Odeny. Kwanza nataka kusema mimi kwa maoni yangu, sehemu tunapeleka Kenya tuko kwa njia mbaya. Na tuwezi kataa. Lazima tukubali tuko kwa njia mbaya. Number one, security ya wananchi sahi atulali kwa nyumba. Mwananchi mwenyewe anaogopa. Vijana ukilala kwa nyumba unasikia jirani yako anafanya nini, wanamuua. Mambo ya shule inatufinya kama wazazi. Ukirudi kwa matibabu, Mkenya saizi anajinyonga, anakufa juu ya
shilingi 10 ya kununua dawa ya Panadol. Mimi hii serikali nasikia saizi wanasema wanataka kuleta watu waongee. Hakuna chochote tutaongea na hii kitu inaitwa serikali. Juu hii serikali iko na damu kwa mkono. It is a blood-based government. Hii serikali imenyima watoto wetu wasiende shule. Hatuwezi kubali maneno kama haya. We want to appeal to the government. Ulisema sisi tupigwe risasi. Hatujakataa. Tumekubali risasi pigwe. Lakini hata ukitupiga risasi, sisi tutasimama kwa haki yetu na tutasimama, na hiyo siku ikifika tutahakikisha one term imeonekana na imetendeka na imefaulu. Hatuwezi kaa tukubembeleze sisi wanaume tukujowe kwa besheni kwa nyumba juu tunaogopa. Uwezi tuambia sisi kama vijana ati utatuletea kazi mtaani. Ni kitu uliahidi vijana mwezi 3 zimepita. Hadi saizi hatujaona hata mtu moja ako kwa barabara akifanya hiyo kazi mtaani. Wacha kutudanganya. Tuambie ukweli, na hata sisi tutakuambia ukweli. Na ukweli itaenda watu wa Sugoi wapande miti uende nyumbani. Hatutaki mambo mingi. Hapo tu. Aya, sawa. Ya mwisho anza na majina alafu utoe kauli yako kwa mjadala yetu ya leo. Thank you K24. Kwa majina naitwa Felix Omondi na mimi ni mkaaji wa Kisumu. It is true, Kenya it has crossroads. But why are we at crossroads? Simply because of the negligence of our leaders. Viongozi wetu wametufail. That's the truth, and let's fix it. How do we fix it? One is this one. Let all the leaders begin being accountable. Just the way Gen Zs are saying, accountability. Let the leaders begin being accountable. That is one. Two, whatever was discussed way back when Kenya was in a mess, why can't we just do them? It's just a simple thing. We have so many reports. My friends who came here first have stated some of those reports. Let us just go back to our stores where those reports were kept. Let us check them and fix them genuinely. Thirdly, it is time for the youths to take charge because the old folks have been lying to us. My encouragement is this. This is another fix. Let all the youths who are ready to die for this country rise up with their votes and take their rightful positions and fix this mess. Because hawa wazee ni kama wanalemewa. Fourthly, dialogue is important. But how are we going to dialogue? We've had several dialogues. But this time we are asking, if these dialogues cannot be run, cannot be managed from the youth angle, then we don't need dialogue. Because we are the sufferers. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio hatuna makazi. So let this dialogue be managed and be run from the youth angle. That's my take. Thank you. Okay, thank you. Ya mwisho kabisa, watu wa Kisumu wameamua kufungua roho. Wacha tuchukue tu kauli ya mwisho kutoka kaunti hii ya Kisumu. Anza majina. Well, I'm senior intellectual Bruce Michael Bongo. I'm a social activist, and what we must bring into fore, because we are not idiosyncratic to the fact that we have a different kind of economic module. Because we are told that the GDP is growing, 4%. Now, what is GDP? GDP is essentially what the government spends. Now, if the government would spend en masse and ensure that they even budget for corruption, then we ask ourselves what therefore is the purchasing power of the Kenyan populace. Labor is also sold. If the cost of labor remains stagnant, but the cost of goods keeps soaring up, then you want to tell us that the economy is growing. That is an idiosyncrasy. That's the reason as to why we are even opposing what is called the affordable housing. It's no longer affordable. Countries in the Western world decided to ensure affordability of houses because they decided not to make profit out of it. Our own is not working. Why? Because we cannot see the spiraling down effect. The steel industry is not working. And there are so many things, and we are being told today
that it can only be solved by what we call the intergenerational conclave. What is a conclave? It only got two meanings. One, it is a conglomeration of the Catholic cardinals with the aim of coming up with a pope. The second one, it only means that it's a secret sitting of the cardinals. So it's got nothing to do with a social space to be used in politics. It is merely religious. Now let me go to the second word to deconstruct it. It is the Gen Zs who fought so hard, and it was for out of good governance. Then you tell us that it is intergenerational. What is intergenerational? It means that the moment you quote intergenerational, it means that you want to bring on board the people in their 80s, in their 90s, and the rest. It cannot work, and this is the right time that we must call it out. We know very well that the biggest problem in this country is that we have the remnants of the KANU regime who are leading this country today. We have the constitution which stipulates everything. It stipulates the rule of law, it stipulates the public accountability, it stipulates everything. And if we go back to the constitution, then we got our answers right. Thank you. Okay, asante sana. Ni kauli kutoka kaunti hii ya Kisumu ambapo wakazi kutoka eneo hili wamesema kuwa ndio Kenya iko katika njia panda, na wanasema kuwa kuna yale yanahitajika kutekelezwa kama vile ripoti ya Waki ama zile ripoti ambazo zimekuwa zikisanywa na hazijatekelezwa mpaka wakati huu. Kutoka kaunti ya Kisumu tunaelekea katika kaunti ya Nakuru. Mumbi, ukinisikiza chukua ushukani kwa sasa. Shukran sana Guma. Kwa kweli hapa kaunti ya Nakuru mazungumzo tutakuwa tunaendeleza kutoka eneo la heshima, eneo bunge la Bahati hapa Nakuru, ambapo moja kwa moja nitakuwa naungana na wakazi na vile ambao ni vijana ili waweze kutoa mchango wa mada hii leo. Karibu sana kwenye runinga ya K24. Tueleze jina lako, tueleze unafanya kazi gani, na hivi majuzi Rais William Ruto alitoa mwelekeo au aliwaelekeza maafisa wa polisi kuwafiatulia risasi ambao ni vijana au vijana wa Gen Z ambao wanajihusisha katika maandamano. Labda kwa maoni yako unaona ni mwelekeo ambao unatupeleka wapi kama taifa? Wacha niseme kwa majina, naitwa Kevin. Asante. Mimi naitwa Kevin. Naitwa Kevin Macharia. Mimi ni mkazi wa Heshima, Nakuru County. Na hapo hivyo kwa serikali kupiga watu risasi, kusema kweli hawajatupeleka vizuri, maana hatukutegemea kiongozi wetu anaweza sema hatupigwe risasi wakati sisi tunapigania haki zetu. Kwa cause sisi tunatokea barabara kupigania haki zetu, alafu kiongozi anasema tupigwe risasi, hatupeleki vizuri. Na hapa Nakuru Bahati tunasema ni one term. One term. Na wewe rais ni one term. Shukran sana. Karibu sana, tueleze jina lako. Wewe ni mkazi wa hapa Bahati, eneo bunge la Bahati. Labda wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba rais alikuwa na haki ya kusema kwamba vijana wa Gen Z ambao wanaelekea kwenye maandamano waweze kupigwa risasi? Tueleza jina lako na pia unafanya kazi gani? Mimi naitwa Steven Kamau. Mimi nafanya biashara katika hii area ya Bahati, ambao pia mimi nasimamia watu wa biashara kwa hii area. Mimi nilionelea alifanya vibaya sana, sababu saa ile mwenye tulichagua tuliamka mapema sana kumchagua, alafu pia aseme watoto wetu wapigwe risasi. Hata afadhali yeye mwenyewe angejua vyenye anafanya, aseme na huko ndani, lakini si kusema in public. Sababu saa hii anatuhitaji 2027. Tumchagui? Anatuhitaji tukiwa viwete ama ametuua. Saa hii already ameua vijana wetu wengi sana na tumeona. Anahitaji, anatarajia awe wengine ndio tupatane kwa debe ama nini? Kwa saa hii tunasema huku Nakuru ni one term. One term. Tutangojea tu amalize. Ni one term. Akimaliza hiyo one term aende kwao Sigoi. Shukran, karibu sana. Tutasonga nyuma kidogo
utasonga nyuma kidogo, tueleze jina lako, tueleze unafanya kazi gani, na ukichangia mada labda mtazamo wako ni upi na hisia zako ni zipi? Asante sana. Kwa majina ni John Kamau Yetao, na mimi ni mwanabiashara hapa Heshima na pia mwanasiasa. Na ya kwanza, rais wetu ambaye ni yeye anafaa kutuunganisha, anatutenganisha kwa kikweli, kwa sababu unaposema watoto wetu wapigwe risasi, hiyo haileti uungano kati ya mataifa yetu ama makabila. Na anasema tuna ukabila. Saa hii Kenya penye tuko na mashida mingi sana, na mashida ndio yanatuunganisha. Kasa hii haifanyi. Tumeona mwanaharakati mmoja huyu wa Meru amekuwa hospitali, amerealize kwamba haifanyi akiwa kwa hospitali. So hawa watu ambao wanakaa kwa boardroom, na sana sana wanasiasa wetu pia na hawa wachungaji. Kama leo kulikuwa na wachungaji wakamwambia SHA inafanya, lakini wakikuja kwa ground SHA haifanyi. Ni ukweli? SHA inafanya. So ukigonjeka ndio unajua vitu zenye tumekuwa tukipigania ni ukweli. So rais wetu tungetaka kumwambia concentrate na kazi. Kazi tulimpea, si siasa. Aache biashara. Aache kufanya biashara na maisha ya watu. Aache kuwa watoto. Juu ambapo ukiuliwa mtoto huwezi hata kaa kwa meza. Huwezi kaa kwa meza kuongeleshana na rais. Rais amekuwa muongo. Rais aliongea na Gen Z 2024 June. Akawaambia wataacha kupeana pesa nyingi kwa mchango. Sasa hii hata anajenga kanisa ya 1 billion ambayo hata tujui washirika ni akina nani. Kwa hivyo sisi hapa Nakuru na gavana wetu alisema one term ni upuzi. Wacha tumwambie hata yeye ni one term. Hapa ground ni one term. Sisi tunataka tufanyiwe kazi. Kama wameshindwa na kazi watuambie. Kama kuna kuongea tutaongea kwa ballot box. Labda wewe kama kijana unahisi kana kwamba una wasiwasi kuishi hapa kwenye taifa kama Mkenya, ukitizamia au ukitizama kwamba rais ametoa mwelekeo kwamba vijana wapigwe risasi au waandamanaji wapigwe risasi, labda usalama wako labda unauchukulia vipi? Kila siku tunahofia, especially tukiwa vijana tunahofia usalama wetu. Lakini sasa unajua sisi kama vijana tumesoma. Tukienda college unafunzwa law 101. Kila mtu anaelewa haki zake. Na hawa watu hawaelewi kuwa wanadeal na sisi na tunajua at least kila mtu ako na haki na anaelewa right yake. So at least at the end of the day tunaletwa pamoja na our constitution. Like hata ukinichukua leo Friday, Monday tutakuwa kotini na wataniachilia bado. Asante sana. Shukrani sana, karibia. Tueleze jina lako, tueleze hisia zako ni zipi, na vile vile tueleze unafanya nini hapa kaunti ya Nakuru. Mimi naitwa Engineer Sami Samuel. Mimi ni mwanabiashara hapa na kiongozi pale Kabazi Ward. Na jambo la kwanza ni kusema katiba yetu ya Kenya imewapa Wakenya nafasi ya kufanya maandamano na kulalamikia kile ambacho wanaona hakifai. Kwa hivyo tunapoona rais wa Jamhuri ya Kenya aliyechaguliwa na umati wa watu akisema ya kwamba vijana wetu wapigwe risasi za miguu, hiyo tunaona sio haki. Haki ni hao vijana washikwe, wawekwe ndani, wapelekwe kotini kama mtu amefanya jambo ambalo halifai. Pili, tungependa kukuambia rais, hawa watu wa mlima ndio walikuja wakakuchagua. Hawa vijana ambao unasema wapigwe risasi ndio waliamka asubuhi na mapema, wakaenda kukuvotia, wakaenda kukupea kula zao ili ukalie kiti ambacho uko nacho. Kwa hivyo si haki kupiga hawa vijana risasi. Ni haki hawa vijana wachukuliwe, wapelekwe kotini. Na hata hawa goons ambao wanatokea, nyinyi kama munaenda kuandamana, muandamane bila kuingia kuchukua vitu za watu. Kwa sababu tena haiwezekani tuseme ya kwamba tunaomba haki, tunalilia wananchi haki na bado wananchi wanaibiwa. Unapata mtu duka yake amefanya biashara yake kwa muda wa miaka mingi, lakini mara moja hiyo biashara inakuja inaibiwa, kila kitu yote inaenda kwa usiku mmoja. Tumeona kila sehemu ambako mambo haya yamekuwa yakiendelea. Kama hawa goons ni wa serikali mnatukosea. Na kama hawa goons sio wa serikali, ni hawa vijana wetu, kwa sababu vijana wetu Gen Z ni wazuri sana. Huwa hawaguzi mali ya mtu. Hawa ambao wanakuja ni magoons. Na hapa unasikia wakisema goons wapigwe risasi, ni kutarget wale vijana wa Gen Z, wale ambao ni innocent.
wapigwe risasi, wakose kuvote, wakose kutoa yule kiongozi ambaye hajafanya kazi. Kwa sababu sisi wa Kenya tuliwapatia nafasi na tukawaweka kwa darasa. Tutakuja kusahihisha kazi tuliowapatia. Yule atakuwa amepita, tumpatie nafasi nyingine. Yule ambaye ameshindwa kufanya kazi yake akwende nyumbani. Shukrani, wacha tuweze kupata maoni mengine. Tueleze, labda una mtoto mwanarika wa Gen Z, sijui, lakini hisia zako kuhusiana na rais kutoa mwelekeo wa maafisa wa polisi kuwapiga vijana risasi ni upi? Kwa majina naitwa Samson Kianjui. Mimi sina mtoto, nina watoto. Number 2, it is evil kutakia mtu yote either aumizwe ama uawe. It is evil. So whoever alisema watoto wapigwe risasi wa uawe ama waumizwe, it's evil. Number 2, the good thing is mimi hata sikumchagua. Wenye wanaendaka kwa mtandao yangu wanajua mimi sikumchagua. So whatever anafanya, it's what I thought atafanya, but he is wrong. He is very wrong. Mzai mwingine anaitwa Raila, hizo madialogue anasema aende afanye na huyo mtoto wake, hatuna haja nayo. Kutare kwa debe. Otherwise yeye Sugoi Express, Bondo Express. Shukran. Tueleze jina lako, hisia zako ni zipi? Naona wewe ni kijana, uko tayari kupigwa risasi wakati wa kupigania haki za Wakenya au haki zako wewe kama mkazi wa Nakuru na Mkenya? Kwa majina naitwa Philemon Mwangi. Mimi ni mkaaji wa hapa Kiamaina, eneo bunge la Bahati, na gavana wetu ni Susan Kihika. Kwa mujibu kwa mjadala wa leo, naweza sema vile rais alisema si jambo la haki hata. Si jambo la haki ukifuatilia kisheria, hiyo ni ukatili na unyama. Na tunajua hata akiwa deputy president alikuwa na hayo mazoefu ya kusema shoot to kill. Lakini sasa tunamwambia muda umefika, enough is enough vile alisema. Pia hata sisi tunasema enough is enough. Sisi kama wakaaji wa hapa tunasema enough is enough, na tunamgojea sana kwa 2027. Hatutamtoa half term, tutangojea 2027 tumuonyeshe nani kwenye kusema. Ndio. Shukran. Baadhi ya vijana hapa kaunti ya Nakuru na vile vile tu wazee, kama ambavyo umesikia kauli yao, ni kwamba semi za rais ni potovu na si za haki, wakitaja kwamba wanamgoja katika debe mwaka 2027. Na kufikia hapo sasa tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambapo Timothy Simwa yuko ange kuungana na wakazi kwa mengi zaidi. Jina langu ni Mumbi wa Mbogo. Naam, Mumbi, masuala ya kitaifa ni mengi, yanayoangaziwa ni mengi, na katika kaunti ya Uasin Gishu tunataka kuwauliza wenyeji kuhusiana na swala la mazungumzo au mjadala wa kitaifa kama ilivyopendekezwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Bila kupoteza wakati na kwa sababu ya wakati, niruhusu niweze kuzungumza na wale wafika hapa. Kama kanuni, unaanza kwa kutuambia jina lako na utuambie hisia zako kuhusiana na masuala haya ya kitaifa yanaendelea hapa nchini, hasa hili la dialogue. Asante sana bwana Simwa. Mimi naitwa Profesa Jory Mokelo. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba nchi hii, kwa kila ambacho tunajaribu kuangalia, ni ya kwamba tunahitaji watu kuzungumza, kwa sababu pale ambapo tunaelekea si vizuri. Tunaelekea pale ambapo hatutakuwa na nchi. Tunaelekea pale ambapo kila mtu anajipiga kifua, wengine wakisema wako na uwezo fulani, lakini lazima tujue ya kwamba rais ni mmoja wa nchi hii. Na wakati ambapo rais ni mmoja wa nchi hii, the presidency is a sign of is a symbol of unity. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuheshimu rais, hata kama anaweza kuwa na udhaifu wake kwa njia moja au nyingine. Lakini jinsi ambavyo kiongozi wa upinzani ambao tunajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Raila is always right. When he says is right, and if you think is not right, refer to rule number 1, that is right. Kenya needs a dialogue. It has reached a time whereby it is not about the community, it is not about one term, it is not about two term, it is about having one Kenya, ili watoto wetu pia wakuwe na amani, kwa sababu tusipokuwa na amani hakuna jinsi ambavyo nchi itaendelea. Inamaanisha kwamba hata uchumi wetu hautakuwa inaendelea vizuri, kwa sababu wakati ambapo tunakuwa na vita, na vijana wetu pia lazima tuwazungumzie Simwa ya kwamba wakati ambapo wanaandamana na mtu mmoja auliwe kwa sababu ameenda akavunja duka ya mtu mmoja, they will cry for the justice, lakini it will not bring back the life. Kwa hivyo ni haki ambayo tunasema ya kwamba watu wazungumze, kuwe na amani, na rais ni mmoja, na tuna support whatever Raila Amolo Odinga is saying.
Raila Amolo Odinga is right. Tunahitaji amani katika hii nchi. Asante. Kwa kifupi utaanza kutuambia jina lako. Okay, kwa majina naitwa Duncan Sanchez, mkaji hapa Uasin Gishu. Hii maneno ya dialogue tunakubaliana kabisa, vile Raila amesema tufanye dialogue. Kwa sababu hii nchi tunataka amani. Hivi vijana wetu wanajiita Gen Z, tuwaongeleshe wafanye tuhakikishe tuko na hiyo umoja hapa Kenya. Hatuna maneno mengi ya kusema, lakini tunasema hapa Uasin Gishu ama Rift Valley maneno tunasema tu ni tutama, hatuna maneno mengine. Jambo lingine ambalo ningetaka kuambia tu vijana mumeona vile mnakaa kutumika kwa siasa. Mnaitwa Gen Z, lakini wakati tuna maneno inafanyika amutambuliki. Kuna complaints wanasemanga ati kuna time wakati wa Uhuru Kenyatta there is a comparison that wakati wa Uhuru Kenyatta vitu ilikuwa namna hiyo, wakati Uhuru iko namna hiyo, Kibaki namna hiyo, lakini ikifika maneno ya hapa kwa William Samoei Ruto wanaanza kusema maisha imekuwa ngumu. So wakati wanafanya comparison ile, watu waambia hata wakati ya Kibaki waliandika watu kiasi gani, wakati wa Uhuru waliandika watu kiasi fulani, hao vijana wasijua watu yao. So jambo lingine ambalo ninataka niseme hivi, wakati tumefanya hii maneno ya hapa saizi, wakati tuko maneno ya siasa hii, Gachagua ameenda ng'ambo, ameenda na familia yake. Kuna Gen Z mmoja hata ameenda na huyu Rigathi Gachagua. So to show that wao vijana wanatumika tu, lakini wakati wanapanda huko juu wanaenda kufanya maneno yao, wanaenda na watoto wao. Hakuna Gen Z amepelekwa. Asante sana, Mungu awabariki. Unaunga swala la dialogue mkono, na kama dialogue itakuwepo izungumzie nini haswa? Okay. Kwa majina naitwa Malaki, mimi ni representative wa youth huko Nandi County. Leo tumekuwa na mkutano huko Uasin Gishu. Tunataka tukatae maneno ya Gen Z kutumika. Unaona maandamano ya siku hizi. Nataka nimeuliza swali hivi, unaunga dialogue mkono haungi? Kama unaunga, masuala gani yajadiliwa katika dialogue hiyo? Okay, naunga dialogue ifanyike kati ya president na majensi, na waongee kwanza juu majensi kitu yenye walikuwa wametokelezea kuongelea ni vile watapata kazi na vile maendeleo itafanyika katika Kenya yetu. Naunga kabisa mkono. Nipe fursa nimuulize kijana mwingine Gen Z hapa. Nyinyi ndio ambao mnazungumziwa katika masuala haya. Je, mazungumzo ya kitaifa kama ilivyopendekezwa na Raila Odinga yatasaidia na nini kizungumziwa katika masuala haya? So, kwa majina naitwa Matelong Brian Kiplimo, na mimi kama Gen Z rejeleo ambao mimi niko nalo ni kwamba tuweze kukubali dialogue, kwa maana dialogue inaweza tupea peaceful platform so that we as the Gen Zs we can address our issues, the issues of unemployment, high taxation, and even the government policies. It can also help us to, if this dialogue is gonna give action oriented, we as youths, we are going to give our grievances. And what I ask my fellow youths is that let us give chance this opportunity so that we will not lose our fellow youths, because we see that this protest that we are seeing, we've seen that some other politicians are using us for their personal gains, and they just go for vacations, and we are just left here suffering. Thank you so much. Sana. Sijui kama una jambo la kusema kwa ajili tu ya jinsia. Dada, unakubaliana kwamba inafaa kuwepo na mazungumzo ya kitaifa na nini kizungumziwe ili vijana waachana na mambo ya maandamano na malalamiko ambayo wamekuwa wakilalamika kwa siku nyingi sasa? Kwa kiufupi, lakini nitakushia mai. Kwa majina ni Elsirono. Ningependa President Ruto kuwe na dialogue na Gen Z ili hii vita yote iishe. Na kwa hayo yote majensi, kwa niaba ya majensi, tuheshimu Ruto, kwa maana Ruto ni president. Huku Eldoret tunasema 2 term. Sekunde 10 tu. Naitwa Rono. Personally, niko against the dialogue because we are in indirect democracy. Tuko na MPs wetu, wanafaa watu represent. Lakini kama tunakosa kuongelesha, wanakataa kutusikia, dialogue nani atatu represent? Tunawapigia kura watu represent. Sasa dialogue kila wakati, we need action. Huwezi kuwa daktari unashindwa kutibu mgonjwa na unabaki hospitali. Ukishindwa kuongoza nchi unarudi. Ukiona watu mwachagua na kuangusha, wapeleke nyumbani. Haya, asante.
Ndio hisia za wakazi wa jiji la Eldoret kuhusiana na swala la mazungumzo ya kitaifa, wengine wakiunga, wengine wakipinga kwamba haina haja, basi viongozi waliochaguliwa basi wanafaa kuwasilisha maslahi ya Wakenya katika ngazi ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanaweza kuangaziwa kikamilifu. Kwa hapo nitakupelekeni katika mapumziko mafupi kabla ya kurejea na taarifa za saa 1 na mazungumzo zaidi. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is